Umaze n'otuuka. Kakabira ko ngamba. Ah nyawe katano police kafunyo nawe. Kali kiri atete nyuba tete ya kuboyi wange. Police tovuga. Ko manyo ko lo teka tego na kulama go sanye ka bayi. Kano nawe kachana ka kuru nawe. Kale kali muno muri yugunu. Ibya no kudawu ni mwana afuka nibajja kuyisa kajja kutusa. Nonyeza nonyeza kyenja nembula. Ne ya kugira ngano kukaya. Chichari. Kwa ni kaguziza. Ikichoka. Ha, to ino kubayibila kumfuza. Kwa damu kajisa wafi. Ya. Tumbayi nange siku mayu waga kulibde. So zikuwe mwaka. Webeye kude na wekani waga langu ya kami mkuti ya. Ila mbada sikari kana ni. Chizika. Chizika. Ya kwa kare kumuchi tuomu. Kanawe. Bodo ya kara kene. Tandisa tepu zala wabu zala yi. Umuti na kukendo kukendo kule. Ila wakani ya kakuli zo sene na waka. Kwa kule hivi kande na hawi. Awachi ipata. Genda gena sitia kule hivi onze bifu. Gaya nechichi. Ah, nebu ye mwana nengamba wati. Ye. Kambuke no nechiwa ya fi necho mire neji ye. Ah, ah. Kogu mwachituka. Neku ye muko neroze za mnengamba nekati mwe mwuchi kumunga pinyo ngele mu. Mwomu kwa lo kwa akati. Weburi kukasi weburi. Teburi wala. Mwuku no. Gatole kase jenyo. Eno loko da unu. Nana fendi chari yu ni yate kata kamazara wukuta nisu kureta. Tegali yu. Ina nechi gari cho na. Kana lupu kemune rani kita. Neba ni bande wakuba anze. Kani. Kambizeyo. Mwoma ine shigari cho. I'm going to go to the house.